abagikorwa se county ya Nyamira basaye nabarayi bakorwa na MCA Nyambega gisese niko banyara ko bagwa kambu ya uchase umurayibwensi ya Kenya ko bachora abawaziri 10 noyo mwaba yama ega yo gututirale wizara wose cabinet ya ye ekiyaeta okwane kirekyo abarayabo niko baboririe umurayibwensi anyara ko bakago chora abantu baramukonye gukirania magendero nabwo kira leta ba Kenya asesere kali yae na wala wate luta luna yeko wate na yeko wate wata mdawa kia lakini mbala wate wate wata wenda nise chingu kwa siya segi ya nato gamu chengu kwa asa wana hati tengi yu mwaka ya yonere eka yako na wato weke uu nikini uu ya vio wakia kwe kamu tafadhali wacha kumbuke kijana yangalea kambi ya chenyaribo aina kijana asa umoja and that's so wrong because our kijana if they can come and build the church of God what is so hard that they cannot build the nation serio utupatie kiti cha PS katika eneo la Nyamira. Tumekaa sana nje bila kupata chochote. We the people of Nyamira, we are not children of a lesser God. Father, kabla tuende, tungeomba utumwagie maji ya baraka ama ati yemisio omu katekista na wako tumusiara ama ati yemisio na yatutonya warama sise na nje na rengo kina na kile tu una pata masesi. Mwate pata masesi. Ngari kabisa. Niseme sisi ya mbao viongozi ambao tumechaguliwa. Mheshimiwa Duke yako hapa. Gavana, wajumbe na seneta kila mtu. Kerumu wa kutuwa rile, you expect services. Sinu kweli. So Mheshimiwa Duke, awa na hiyo wamechagua. Nimesema mambo ya street lighting zenye kuna giza, kuna ishu za barabara, na vitu zingine zote. Lazima tujipange na tuwafanyie kazi. Katika budget ambayo tunaanza mwaka kama county tumeweka pesa around 250 million tununue machinery. Nilikuwa naambia mheshimiwa Duke because it comes from word ambayo si kubwa sana. The moment tunanunua hizo machinery hapa township wards atinga atafanya barabara karibu zote.